endelea kupea counties pesa mingi. Tukiachana na masuala ya ugatuzi, mtazamaji, ni kwamba sekta ya elimu inakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na kucheleweshwa kwa ujenzi wa madarasa hasa ya kufanikisha elimu ya sekondari msingi JSS. Kwa sasa inaripotiwa kwamba ni madarasa 3,500 pekee yaliyokamilika ndani ya miezi minne ijayo. Changamoto hii inazidishwa na taarifa zinazokinzana kutoka kwa Wizara ya Elimu kuhusu ufadhili wa vyuo vikuu, jambo linalozua wasiwasi mkubwa katika sekta ya elimu. Wasiwasi mkubwa umetanda kuhusu uwezo wa kuhimili idadi ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na gredi ya 9 ya shule za sekondari msingi mwaka ujao. Serikali imepanga kujenga madarasa 3,500 ndani ya miezi minne ijayo ili kukabiliana na idadi hiyo. Hata hivyo, upungufu wa madarasa 12,500 unazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa washikadau katika sekta ya elimu. We have released the money, the 3.5 billion, and I think early next financial year we are again releasing more. We have comfortably started. The first part of the classroom should be complete in 4 months time, and we are starting another part in about 2 months time. By the end of the year, December, we should have done between 16,000 and 18,000 classrooms. Hata hivyo, kuhusu swala tata la ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesisitiza kwamba serikali imetoa fedha zinazohitajika. If you look at the total amount that was allocated this financial year, and so far what we have been able to get in terms of exchequer release, government has been able to do very well. I might not be able to give you the exact figures as of now, but our universities, the vice chancellors are here. Even sometime in May, we were able to release exchequer. So if there's one such department, sector, that sub-sector that the government has done very well in giving out capitation is in our universities. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya kutoa mikopo ya elimu ya juu, HELB, Charles Ringera, amekiri kuwa utengaji wa fedha kwa taasisi za elimu umekumbwa na changamoto na kusababisha kucheleweshwa kwa fedha za ufadhili wa elimu ya juu. Taarifa inaonekana kukinzana na ya Waziri Machogu. Scholarship and loans from university fund, HELB, and also State Department of TVET have significantly impacted in terms of operations of higher learning institutions, because remember, we fund the students, and this has caused disruption and also financial strain. These delays particularly have been problematic as the funds are released in quarters, because that exchequer is normally released on a capitated basis, and most of the funds are released midway through the academic year. The delays in scholarship loans and loans disbursement also affect the students who depend on the funds for purposes of their upkeep when they're in school. Anne Musungu, KTN News, Nairobi. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya changamoto katika sekta ya elimu, ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amane, endelea kuitazama KTN News baadaye. Zilizo, I love you, njani.